Yeah, tenant, hii ni ngoma yako. Yeah, tenant, si ati na kuchukia. Yeah, tenant, si ati na kuaribia siku. Yeah, tenant, si ati niko na tafash. Ni kodi tu minataka. Yeah, tenant, kodi nataka. Yeah, yeah. Nimekuwa nikitaka kuongea hii story. Ni siku nyingi sana nimesikia ingori. Landlord ameniharibia siku. Landlord amenipeleka mbio. Siku moja kwangu nimetulia, mara kidogo nasikia simu ikilia. Hello, this is your bank, you need to come immediately to your branch. Mbio mbio kifuli kwa mkono, nimekimbia kwa matenant kudai kodi. Hapo hapo nakutana na mmoja, amekuwa kinihepa kila akiniona. Usiniharibie siku bana tenant, umeniingiza kwenye box. Lipa kodi. Usiniharibie siku bana tenant, umeniingiza kwenye box. Lipa kodi. Story nyingi tumeagree jioni, mimi huyo kwa benki kulipa hiyo deni. Niko hapo moya venue saa saba, sijakula kitu kuanzia jana. Kisha naona tenant kwa kiti, stairs akipigisha dem story vifiti. Nimekula nare, nimechanganyikiwa, mbio mbio nimerudi nyumbani kwa hasira. Nimemwekea kifuli kwa mlango, hakika leo atalala nje akirudi. Hauna haya kuleta dem nyumbani, na siku nyingi sasa kodi haujalipa. Hii story ndio utuweka nare, tenant kukula kuku na rent hachalipa. Usiniharibie siku bana tenant, umeniingiza kwenye box. Lipa kodi. Usiniharibie siku bana tenant, umeniingiza kwenye box. Lipa kodi. Sitaki kumfukuza na muonea huruma, amenipatia do zangu na sasa niko sawa. Juzi nimetuliza kwa keja, mara kidogo nasikia kelele kwa ploti. Atio stima zimepotea, atio maji imepotea. Madeni mingi imenishinda kulipa, na matenant wameamua kunipiga. Wanasema biashara ni biashara, ukinilipa kodi hatutasumbuana. Hii mali nimepata na shida, kuuza mtura na makaa hapo Ngara. Niache nikupatie ka advice, ukitaka kuwa landlord ni lazima ujinyime. Nunua ploti usinunue gari, ni heri kukaa kwako na upande matatu. Chanuka ndugu, ujenge nyumba yako, mambo ya kulipa rent ni tafacho. Usiniharibie siku bana tenant, umeniingiza kwenye box. Lipa kodi. Usiniharibie siku bana tenant, umeniingiza kwenye box. Lipa kodi.